lazima kwenye jamii. Huwezi kuniita mimi kama umbwa, njoo. Kwa sababu matusi zangu ni mimi nakulia na watu wa yangu. Ukitaka kusikia matusi kutoka kwangu utasikia mengi sana. Lakini nafikiri huyu ni mkuu wa mkoa. Anapasha kukuwa na hadhi na unamheshimu kwa sababu rais amemteua. Na unatarajia yeye akuheshimu wewe kama binadamu na raia wa nchi hii na mkazi wa Dar es Salaam na kadhalika. Hii ni kutafuta masifa. Hii kesho utanikuta mimi kwenye gazeti na hawa 66 au 64 yote watasaulika. Watakuta maarufu kutoka mgongo yangu. Oh, let's be serious.